yana ni kifungo lifaa fever ndo pande choka kabisa. Si hivyo baba Jane. Si hivyo. Hapana. So mimi naomba tu tukue to solve these things. Let's plan things out. 6 years. 6 years. We cannot just throw 6 years. We have two kids. Ukisema 6 years, you cannot throw them. Don't you think you threw them at the moment ulikuwa umeandress for someone? And for how long has this thing been going on? Around 6 months. Didn't you think you are going to throw it? What was your end game ukiendelea hivi? I thought of that. That's why I've even sent my resignation so that we can make things work with between us. Imeenda kwa choo bure. Imeenda kwa choo. Zi, I'm done. I'm done. Nimechoka na yeye. Siwezi utanisikiza. Mambo vipi kama kawaida, this Comrades Flavor, your number one comrade online channel where we entertain, we educate, and most importantly, we empower, guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. It's a fine morning. Hoping you're doing fine from wherever you are. This one sad story, sad encounter. And I challenge people outside here. If today we were to go for a DNA, how many people would belong to where they are? Is it a good move? Is it a good stuff? I don't know. But while you think you are bad, there are worse people outside here. And like I always maintain, let us watch without judging. This one man, just like other men we have seen out here and other women outside here, there's so much under the sun. It has been going on and I'm quite not impressed by whatever elapsed. And that's why I've called the gentleman up to kuja to have a conversation. Did he see it? When did the rain start kicking on him? When did all these things start? And that's why nasema asante sana kwa kuweza kukama. And I don't even know how we start, but I always ask every other gentleman outside there, how do you feel? How is it, Saizi, when we start even talking? How is you, Saizi? Hey, bro, leiko, my friend. Inaniha nasikia uchungu sana. Ina chungu nasikia. Inaniuma design ingine waka. I can't imagine what happened. Onaka ni movie. Nika drama, nika video. Somo kweli. So unapata. Historia doko mbeni ngumu sana. Junda kuanzisha hapi story. Story junda kuanzisha hapi story. Imeniuma sana. Kusumo kweli patoka na mbrembo patoka na mbali sana. Safa wana hata alitoka humble beginning, sunona, kwa wana pesa vizuri, sunona, na sindo watu kupo kimfuko, sunona. So nikaona hata kwao, nienda kwanza, nikiambu kwenda kwao kwanza, Kisumu. Sunona mimi ni Mkikuyu na kwetu ni kwa nuko, lakini vila nienda kwa kwao kutoa mahari, mamake na baki wali nikarifisha vibaya sana, wali nipenda sana, Ile kipenda wali kupara, jipata maisha yangu yote. Kwa nikaribishwa with open arms, Na hata eku imagine, na huu demli mpata alikuwa na roo, poa, poa sana. Roo ilikuwa poa sana, roo. Bakata, anajua alikuwa humble mzuri sana, hata wazungu walimkubali vizuri, wakuangalia kama ati klaseo ni mbaya nini, hata bangu vya nifunza, Bangu alifunza ngati, awe ni amesoma, sunona, ana hii kiku na ukabila, aliniambia ukipenda mrembo usichagule kabila. Penda roho na roho yako yote. Ukipenda roho yako yote hivi ita work out sana. Hata nyumbani huyu sana alikubaliwa kwao, alikubaliwa kwetu, Alikubaliwa kwetu. Mpaka hata anasaidia madhe kufanya kila kitu, mpaka hata madhe kuna kula fish, akakuja mpaka akatangua apikiwa fish na bibi yangu akapenda, hata baba yangu akapenda fish sana. Hata kazi nyingi ya nyumbani yeye ufanya yote. Hakuna kazi haizifanya. Hata ukisikia ati anasema ati ataka alete msichana wa kazi, akasema hapana, atafanya kazi yote, atakuwa bibi anafanya kazi vizuri sana. Kitu isiamini sana, inani hurt baa sana. I can't fathom what happened. Jui kulienda hapi, jui kani shetani ama nini, I can't understand. Na kwa hizi period zenu zote over 6 years, kukua honest, kuna time mshaiko sana ile nyaka feel kurudi nyumbani, vitu kama hizo ama? Hapana, adiko sana hiyo kiwango. Hiyo kiwango, azinia ni ule straightforward. Aikuambia kuna shida hivi,
anakuambia kuna shida hivi tunamalizana tunaongea hakuna kufichana. Mm. Eh? Hakuna kufichana hapa atikwambia na wewe sijui nini kulienda baba hapana. Yaani roho yangu she is everything eh. Na hata kidada ngada na kumbaru bila anapikia vizuri fish eh na kulanga bana nasikia na shiba. Mm. Eh? Nasikia imesikia roho iko mzuri sana. Eh mpaka za hata jiko za hata msikia hata mimi na kazi kwa kutembelea wazazi wake tunaongea tunacheka tunapiga hesabu sio unaona mpaka hata inaingiana kuna kosana na hata tunaendanga kwa kutembelea the holidays sisi vipasa wanaenda na wazazi wake kuja kwa wazazi wangu na wazazi wake wanapatana vizuri sana. Now maybe if I could ask you this guy sijui mnamuita Daudi ama David ama David. Naitwa David. He's like my how brother. Close are you to David? He's like my brother. Kuzetu tumetoka naye mbali. Hata ukimwambia kuna shida yote anakusaidia hata anini think seconds old. Ukimwambia kumbe sota ama kuna challenge dogo, he's the first one to call. Sinaona he can do anything. Hata wakati bibi yangu alikuwa amekaa nyumbani kaona hakuna haja kae nyumbani, nikamwambia niaje. Bro niaje nikamwambia David nikamwambia kusema kweli, wewe niaje nitafutie kazi. Hata kana kuna vaka sasa kasema aye kuja leta bibi leta CV yake akaingia vizuri sana. Hata there's no question no doubt he's a saint. Sinaona he's a good guy. Mtu watu wakati wa thick and thin tumecheza naye mbali sana, tumekula kibandaski na yeye sinaona. Hata sisi amini anaweza fanya hata hizi maisha yangu yote ziona anaweza ni betray sana hizi. Alijuaje na alijuana aje na bibi yako kwanza? Walijuana sababu alijua wakati wa harusi. Ndio hata before that kidate na msichana na nikamdruse nikamwambia uni mudi ni mbangu na niko naficha naye ndamoa sinaona. Hata baadaye wakati wa harusi gift alitupea nini tu alitupea furniture mzuri sinaona. Hiyo furniture ilikuwa poa sana mpaka hata alijitona roho yake mzuri ya kusema ati kuna ile nini ama ati wakati mtu anachanga vitu nini alitoka na roho yake mzuri akujali atoka pesa ngapi kile akasema akatupe presence ambayo alifurahia nimeoa kabisa eh. Sasa ushaongea naye ama how do you cope hizi tangu hiyo siku hadi leo umekuwa ukikazi? Sasa kweli hata nimekwara kwenye nyumba sisi kanyanga sinaona kozu best yangu bado asilonga sali kanyanga kwangu na kalala kitanda nilala imekuwa ngumu sana. Hata nimekuwa nikiishi kwa rafiki yangu hivi hata nashindwa vile ndajipanga venye ndajiorganize nianze maisha peke yangu sinaona kozu hata manze ikitu hapana. This is the first time unapata heartbreak kama hii. Sasa kweli in any heart so you are I can't explain cinnamon I've done words. Do you see possibility of you forgiving your wife? It turns out asioni kusema kweli I cannot. Ameniumiza kwa sababu naona mko na watoto wawili. Yeah lakini kitu ni heart sana kwanza mtu wangu second born nampenda sana. He's everything eh mpaka nimempeleka kila mahali sinaona. Nampeleka kila mahali hakuna place nampeleka eh. Even this Wednesday eh hapo kiangalia kalenda yangu this Wednesday eh ni birthday yake eh anatana eh? Na alikuwa anapanga kumbaya kila kitu vizuri sinaona kumbaya kila kitu eh na itwaje afurahia sana sinaona he's my everything but after Kenya nimejionea inaniuma anatana how old? He's standing 3 years old, imagine. Yeah. The joy of my nimemlea sana mtu hii vizuri, unaona nimemlea na nyuma sana. Na sasa huu kiangalia unadhani afya imeendelea for how long? Hii kitu ni kama imecheza for long eh? Because tumekaa 6 to 8 years eh lakini nashuku kabisa tangu nimproduce ka Demian ko best yangu Devi ni kama alikuwa alianza Devi anaanza kumkatia na semi sinaona anashindwa anaanza nifanye ujinga nifanyaje eh bro hapana naomba tu usipate shida kaa ya kimzungu kweli because it took me new man as came and you the take to me new design nyingine. Acha tugoje madama atuexplainie, acha tu atuambie tu kwa kina tu. Mkubwa, nikatie tu hiyo kitu ningoje madamu kwanza ndo tuendelee.
Welcome back guys. Gawaja tulikuwa tunasubiri madam hapa and I thank God tu was late ameweza kukuja. And like we were discussing, mami umekuwa ukiniambia kwanza mzee ashiki simu. Mimi nimejaribu vizuri nimeita mzee. And he came very early, here he is. Now we are just trying to handle these issues. Mko na watoto wawili. Hii ni familia yenye heshima sana na watu wengi walikuwa na look up to you guys. Ni ukweli. Sitataka kukujudge juu sijasikia zaidi yako ndio maana nimekuita. You tell us what went wrong na kama ni mzende alikuwa na shida ni vizuri, that's why we are talking, that's the essence of talking. Sema nyewe mzee ulinikosea hapa na ndio ilifanya hivi. Tuweke ukweli zote bayana, watu wajue vitu vile zinaendelea. Sijui nitaanza nani akuwe ready kuongea ndio tuendelee bila kusengenya mtu yote, bila kuweka kitu kando. Vitu imekuwa tu poa kusema kweli, na hata hii bandaji kumeendaje kusema kweli, I don't understand what is happening. Sielewi. Hata vile nilikueleza before, niko na birthday inakuja hii Wednesday, na hata I had everything prepared, so nashindwa what's not happening, everything has gone absolutely down, ime go highwire. Hata nilikuwa, hata mama nilikuwa nimepanga vizuri na yeye, sikuzaje mimi mtu wa kupanga kujipanga, sipendi kuanguka hivi, hata nilikuwa napanga na mama, kuna shamba kwa naona pale Joska, ilikuwa fiti bayande, sinaona, hata watu wa kanisa, walikuwa wamejaribu juu chini, kuchangia, na tumalize liko baki tu 30,000 peke yake, na tumalize, ndio hata maneno ya kurenti, ishe za tujenge, vizuri, sinaona, tujenge nyumba na familia iko vizuri sana. Lakini all of a sudden hivi tu ni kama sijui imeenda vibaya sana. Shida ni gani? You had very good dreams. Naona mzee umejipanga vizuri. What did you cause ama what did you lack? Ni shetani tu. Tulikuwa vizuri and a lot happened. So as I say, ni shaitani, you know this world kuna temptation mob. So zingine you can sleep, but at the end of the day ukia meet that ni shaitani, and I would like us to solve this thing. We've been married for 6 years, so singependa hiyo iende for that. You know we have kids, and your last born really love you, the kids really love you, and you are planning something big this Wednesday. Mtoto ako na birthday, so please, unajua isilete watoto wa changanye na maisha, tukue tu to solve this thing so that we may have a good life and a good family vile tumepanga. The plan that we had iendelee mbele. Hiyo ndio maombi yangu. Ai hapana. Hiyo una vile mshitani hapana. Hakuna kitu cha shetani hapo. Hakuna kitu cha shetani hapo. Shetani ni wewe. Unaona hakuna kitu cha shetani hapo. Ulifanya kinyo ulifanya. Fanya ulifanya. Buni kuuliza mbona ulifanya hivyo kusema kweli. Kwa serious, unamfanyaje hivyo? How can you do this to us? To our family, to our kids. Shaitani tuna temptations. Hakuna kitu shaitani hapo. Don't aja kublame story ya shaitani hapo. Hakuna kitu kama hiyo. Na blame shaitani nini? Hakuna story ya shaitani hapo. Ulifanya kile ulifanya. Hata ni swali unakuuliza, history ya promotion, ni kazi ulifanya, devil alikupa promotion ama ili kazi alikupa promotion ama alikupa favor. Ni kazi. Si unajua tu mimi ni hard working woman. Promotion yangu haikuwa hivyo. Hii ni kaa sehemu ulifanyiwa hivi. Tunapanda cheo, hii hata nashuku hata na cheo kabisa hii. Hata ni kifimu ulifanyiwa favor ndio upande cheo kabisa. Si hivyo, Baba Jane. Si hivyo. Hapana. So mimi naomba tu tukue, to solve these things. Let's pan things out. 6 years. 6 years, we cannot just throw 6 years. We have two kids. Mami, ukisema 6 years, you cannot throw them. Don't you think you threw them at the moment ulikuwa umeandress for someone? And for how long has this thing been going on? Around 6 months. Didn't you think you are going to throw it? What was your end game ukiendelea hivi? I thought of that. That's why I've even sent my resignation so that we can make things work with between us. So saizi ndio una resign. Bwana uku resign kitambo. Mkubwa.
You're the man of the house. I cannot compel you or force you to do something that Wanasimanga, every wise man knows the best move. In your own capacity, what is your opinion? Ama, what are you suggesting, Saizi? Mimi na suggest Saizi kusema kweli kuhusu hata venye hata hii maneno yote na hata ninapenda watoto wangu wawili. Sasa hata nataka ifanye DNA test Saizi. DNA tutafanya fanya DNA test. Kwanza nashuku hii maneno. There is no need for that. DNA lazima tufanye DNA hivi. DNA lazima tufanye because mtu namshuku kabisa na sijui ni kana mtoto wangu. So lazima tufanye DNA tujue kama ni mtu kadhi way forward kana namwacha ama daraja ndio mtoto ni wangu ama ndo wa DV. Tuende DNA mami sasa. There is no need for that. Victor is your child. That will affect the life of the DNA. You cannot do that, please. You cannot do that. Watoto ni wake.